Hey, Buddha. Ni nini Buddha? Dada upige gym, mimi ni tumbo wewe. Si hata upige gym. Mzee, imagine yule dem mzee alinitoka man. Nani? Dem gani? Yule dem mzee mwenye nilikuwa nakaa naye mzee alinitoka ile ile ufa yangu man ya blue. Ile ufa bigi. Mzee. Ile vitron. Imagine. Acha ufala bro. Ndoko na dem lakini. Mzee alafu sana nikashindwa nitafanya. Buddha unatokwaje na dem bro? Unatokwaje na dem? Sasa ningeambia akina kama wamekutoka ufa, unatokwaje na dem bro? Sasa ningefanya nini? Una shindo ku discipline dem akupatie ufa yako. Sasa wewe unajua mazii itakuwa. Ah, wewe unanishukishia wewe. Sasa naweza du. Anakaa wapi? Si anakaa huko juu. Hata ndio. Twende. Mazii sawa. Bro, twende ni kushow vile wanafanyangu. Lakini tukifika hapo mazii atakaa nikumpiga mazii usimpige ndio sana. Bro, bro, si amechukua ufano. Sawa. Ni nini story? Twende. Fikanga, fikanga. Bro, dem. Mazii imagine. Ah, acha hapa. Anaishi hapa. Anaishi hapa. Na mimi kwa gini yongo. Mimi razi. Ona, ona, ona. Obi. Jua kikuona atakataa kufungua mlango. Eh, acha niende. Bro, hii ni kitu ya kumaliza saa hii. Acha kataa kufungua mlango, acha niende. Unajua mademo anapiga gym na watoto. Cheki. Mademo anaenda gym, gym anapiga piga na mchocha. Nani huyo anakutoka huyo? Acha, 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 acha. Bro. Chill. Sawa, enda basi. Acha niende please. Wanda kalegea. Please. Wacha nitegea. Atakaa ni mabadu, usimpie zile strong. Eh, wacha nitegea, wacha nitegea. Yeye umekuja na booster. Umbe bufala sana. Aisi mvunje mlango basi utoki wende nayo. Na utakuwa unaniongelesha hivyo. Yaani hapo umenitoka na bado unaongea ufala. Oh. Nini? Oh unanitishia? Nini? Ah, sikuja uniambilie hapa. Sikuja uniambilie. Kuja uniambilie hapa. Unakuja kunitishia kwa mlango yangu. Kuja uniambilie hapa. Unakuja kunitishia kwa mlango yangu. Kuja uniambilie hapa. Nini? Ninakutishia kwa mlango yako? Obi. Unakuja kunitishia kwa mlango yangu. Nini? Ninakutishia kwa mlango yako? Unakutishia kwa mlango yangu. Ndio huyo bro unataka kupigana na dem Buddha. Unataka kupigana na dem. Eh? Mimi naenda nipigane na dem. Wose kwa dem supu hivi. Bro unakuja kunini. Bro unakuja kaza ujinga. Mimi unanipigisha kunitisha hapa kaza ufala. Kani? Si ni eti tumekuja kupiga. Eh? Bro, mimi sio nikipiga dem mimi. Ah. Usiona nikipiga dem. Sio nikipiga dem. Ah. Wewe. Wewe. Sio falo kuna maji baridi. Nisaidia maji. Umeitania nani? Nisaidia maji. Umeitania nani akuja kunisaidia? Nisaidia maji basi. Si ndio? Waje ujinga wewe, unataka kupiga na wasana wewe. Wewe, wewe, wewe. Eh? Una ndoko chini bro, mimi nikuja nipiga demo. Una ndoko chini. Toka hapa usto. Unataka maji au utaji? Akata, akata. Obi. Obi. Ah. Oi. Oi, tik. Eh? Osto. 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 Eh? Wewe, sorry. Uchi. Wewe. Eh, upate ada. Akuja mademu huko wewe. Eh? Ndio pigana na maisha. Nizo mwongelesha 1 minute. Sasa, juu. Mwongelesha 1 minute. Unajua osto, unajua kufunama. Osto.